mbwa koti silake halikosi ikhtilafu. Lakini hili la kwangu bwana, ukimwona mwendo wake anaenda na hofu, hao ndio wana matatizo. Kama juu sawa yake, basi chini huwa refu, halikosi ikhtilafu mbwa koti silake. Hapo nimekukubali. Sawa. Ah, so dakta. Kazi ya siku moja haijengi nyumba. Ni kipindi cha nasaha za shairi. Pata tungo jadidi. Ondoa nyaka moyo kwa kusikiliza sauti nzuri zenye ladha kutoka kwa ghani. Limekuja kwa wakati gazeti letu Imani. Niliopata kirahisi hapa Imani Media. Salamu zangu za kwanza zende kwa wazazi wangu, baba wano na pekeo mama wako ndiana. Ni kipindi cha nasaha za shairi hukujia kila siku ya Jumamosi kupitia radio pamoja na TV Man kuanzia majira ya saa 11 na dakika 20. Lakini marudio kwa upande wa radio ni siku ya Jumatatu, kwa upande wa TV Man ni siku ya Jumatano kuanzia saa 5 na dakika 20. Kipindi cha nasaha za shairi, tunga tungo zenye maadili, hapa hapa TV Iman Tanzania, elimu bila mipaka. Kila kiumbe na yake umbile ama tabia, wengi wasio makeke wapole walotulia, wapo wapiga mateke hasira zikawajia, jiwa usimwegetwa usi utachanika mkia. Alepewa kapewa njiwa jikubali huna, twausi kabarikiwa kwenye uzuri na jina. Tofauti na wenjiwa, anjiwa punguza shindana, njiwa simwagetwa usi. Alepewa kapewa njiwa simwagetwa usi utachanika mkia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa TV Maana ule mbaye hivi sasa ameketi na kufuatilia kwa karibu kabisa Radio Maana. Siku nyingine ambayo tunakutana moja kwa moja katika wasamu nana kabisa kipengele ama kipindi cha nasaha za washairi, kipindi ambacho wakinakupa fursa kuweza kusikiliza tungo jadidi, tungo ambazo zimetungwa na wale watunzi ambao ni manguli, mambuji, lakini vile vile kuna wale watunzi ambao ni wanagenzi. Lakini pia unapata fursa kuweza kusikiliza ladha ya sauti ambazo wazinaghaniwa na washairi ambao waghani ambao tayari wamewasili hapa studio. Ni tena hodha Kasim Limo, mzee wa afya tele, nikukaribishe nikualike, na leo na bashasha tele kwa sababu kuna mengi ya mashairi ambayo ni mapya, lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya kipindi cha nasaha za shairi. Lakini kumbuka katika kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhani, mashairi ambayo atakuwa tunayaghani ni yale tu ambayo yanahusu mwezi wa Ramadhani. Kwa wale washairi azeni kuandaa mashairi ambayo yatakuwa yanahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sasa kama unavyotazama hapa waghani wamejaa tenteli kule. Bwana asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Amtukao mlete mkono uko mbali sana. Naam, naam Sheikh Ali. Naam, habari bwana? Alhamdulillah. Habari za salama? Tunamshukuru Allah. Kwema kabisa. Safari ilikuwa nzito lakini nyepesi. Nyepesi. Ehe. Jamani huyu anaitwa, unajua raha ya wakati mwingine ukijitaja ndio inakuwa au utajwe. Au ukijitaja inakuwa bora. Hebu jitaje sasa na majina yako yote sufufu. Ala. Naam. Kwa majina ninaitwa Isa Amiri Kilimo, mzee wa ngija ngija. Kijoka kidogo sumu ile ile. Kamishina babu la babu. Ehe. Kwenye mabano na kadamu kavu. Damu kavu. Msambaa. Haitembei. Msambaa wa Mombo. Msambaa wa Mombo. Tanga. Wagina vumbi la bahari. Acha ba. Ajita vumbi la bahari. Vumbi la bahari. Vumbi bahari una majina mengi sana. Hebu narudie tena kidogo. Isa Amiri Kilimo. Mzee wa ngija ngija. Kijoka kidogo. Asante. Sumu ile ile. Kamishna. Babu la babu. Mabano na damu. Damu kavu. Haitembei. Haitembei. Utajiuliza sana kwa nini haitembei. Lakini ndio hivyo, haitembei. Haitembei damu kavu. Asante sana, huyo ndio damu kavu. Isa Kilimo huyu majina sufufu. Mtukoo karibu sana. Mimi nimefurahi Limo kwa sababu unajua washairi wana mambo. Tendo siku zote tunasema vitu hivi. Ndio. Lakini leo wasikizi na watazamaji ndio wanapata bahati ya kuona vitu vya washairi. Kweli kabisa. Isa Amiri Kilimo licha ya kuwa ni mshairi
ni mtunzi lakini pia ni mhani pia. Kwa hiyo tunamtani na mtunzi, karibu sana. Shukrani sana. Haya, anasema jamaa leo kutanoga kweli kweli, naambia haya, karibu sana Mziwanda kutoka Mwanza. Anasema kijana wa Kibiti Omar Said Mamba akiwa Kibiti, tuko pamoja. Asante Abdul Shakuru pale Ibrahim kwa sasa yuko Kampala Gongo la Mboto, tupeni ladha, mbia shukrani sana. Kama utakumbuka nani mtu kwao pamoja pia na Mziwanda Njanginja, kwa sababu ni mmoja wa wafuataji wazuri sana wa kipindi. Kwa hata kama hujakuepo mundani habari ulizisikia. Kuna mtunzi mmoja alitunga shairi huyu, na leo ndo amekuja kujibiwa na watu takriban watatu. Huyu anaitwa Binti Bogoyo, mwanacha Muhammad Binti Bogoyo, aparekana pale Cheji Mgeni Nani Zanzibar. Na kisema Cheji Mgeni Nani ni mahala ambapo mfahamu uzuri. Sana. Sana. Kule huwezi kwenda bila boti. Acha bwana wewe. Lazima boti. Shekhe boti. Boti ndio yafanya kazi kule. Sasa unapopanda boti usiwe na kizunguzungu. Naam. Habari yake itakuwa nyingine. Habari yake mpya. Yale maji yakiwa hivi basi watamani nene uende mle mle basi. Wanasema wenyewe shughuli bila wali huwa ni muhali. Sasa watu wamebadili, wasema shughuli bila mchele basi huwa ni kelele. Ala. Naam. Mtuko na sheha habari hizo. Sema kipanda boti ile mawimbi yakiwa yanashughulika. Sina wewe akilia kupia shughulika. Ya inashughulishwa. Haya. Huyu ndugu yetu alikuwa anaomba stara. Akasema naanza wangu utunze kwa jina lake Bashira. Yani toka machozi moyo wakosa subira, na hofia kuwa chizi zikinipanda hasira, ilahi ni pestara mjao nistirike. Basi kuna vidume navyo vikaja hapa. Imejitokeza. Kila mtu kaeleza lake hapa, huyu kaeleza hivi, kaeleza hivi. Lakini labda tuanze na mtu kwa mwenyewe ikaja. Baba amemshinda. Na yumo mtu. Yapo mtu mtukwa yumo. Pande la mtu. Ehe, lakini tusade na mtu kwao kwanza, tuseme alimo tunampendelea. Tuanze na Abu Thnaini ibn Muhanna Said Suleiman, abarikana pale Usariva Arusha. Yeye akasema majibu kwa mwanacha Muhammad ibn Tibogoyo cheje mgeni nani? Yeye amesema ile bora sitara ninayo ujivike. Anamwambia sasa aende Arusha. Ehe, hebu karibu kwanza. Atakampe nauli au akwenda kwa nauli yake. Hebu tuone mwenyewe anasemaje huko ndani. Lete ladha. Nazianza beti hizi kwake mto anusura, nije kufuta machozi kukupunguza hasira. Usije ukawa chizi kwetu ikawa hasara. Iliyo bora sitara ninayo uje jivike. Ni bora nililovazi sio nile la kichwara. Mwili utabaki wazi ukayapata madhara. Heshima tapanda ngazi visiwani na kobara. Iliyo bora sitara uje ujivike. Si utupu wazi wazi mfano akwa kechura. Jili babu jozi jozi si ya kubana taswira. Mapambo ya kipuzi na bakuto ya chora. Iliyo bora sitara ninayo uje jivike. Na kuomba umaizi ubora wake imara. Hazichani za kenyuzi tupende za kiupara. Si kama za siku hizi za kulola na kuchora. Iliyo bora sitara ninayo uje jivike. Nikujaze utambuzi ya kisheria sitara. Taipenda si ajizi na kuahidi kisura. Kwayo utaibarizi taipendeza kungara. Iliyo bora sitara ninayo uje jivike. Kwanini ujipe kazi kuitafuta sitara? Yawache yako makazi vuka maji uje bara. Uje chukua kibazi kwa bei iso hasara. Iliyo bora sitara ninayo uje jivike. Utatokea pawazi kwa shangwe pia hongera. Zita kutoka simazi kifurahi na hadhira.
hijabu tatu ziwazi si kwamba utampora, iliyo bora sitara ninayo uje jivike, kuendelea siwezi nukta hapa na chora, wangu ewe Mwenyezi mfute yano chuchura, na hili la kwangu vazi apokee sikufura, iliyo bora sitara ninayo uje jivike. Haya, ilikuwa ni majibu ya ndugu yetu huyu, anaitwa nani huyu? Anaitwa Abu Thnain Ibn Muhanna Said Suleiman huyu, Arusha hiyo. Sasa tulia hivyo hivyo, tulia utuliza, nyamaza kimya, kaa sukutu. Sasa amekuja mtu mwingine naye amemjibu, anaitwa Sadi Khairallah. Watu Khairallah, Khairallah, Khairallah patikana pale Mtoni Kidatu Zanzibari. Yeye anasema tulize ako subira, Allah alete stara. Karibu mtu kwao. Na mtu kwaone amejibu, tutaona hapa nani ambaye? Tuone naye atasemaje. Akasemaje? Wote wanakimbilia huko huko. Huko huko. Sasa avuke aje. Ehe. Lete mambo mtu kwao. Shahidi wana mambo limo. Mhm. Wajina la Rahmani ilahi mola ghafura. Nisitiri amanani na kila liye mazara, nimjibu kwa makini majibu yeye busara. Tuliza yako subira, Allah alete sitara. Chejiwe mgeni nani niende bila madhara, na saa nyingi za ndani kwa alomba sitara. Amuhimili manani asiwe nayo papara. Tuliza yako subira, Allah alete sitara. La kwanza kwako pongezi kwa kuomba vazi bora, ninamuomba Mwenyezi akupe lililo bora. Sio lile la kishezi ikawa chungi obora. Tuliza yako subira, Allah aleta sitara. Kuichagua hijabu ilo ndio vazi bora, ni vazi nililosibu kwenye sheria imara. Ameahidi wa abu ya kwamba hautokerwa. Tuliza yako subira, Allah aleta sitara. Chagua lenye kuridhi lenye kiwango imara, likupe jema hifadhi nzi wasije kukera. Ulivae jema vazi usitembe jachura. Tuliza yako subira, Allah aleta sitara. Na ulipata povadhi uifadhiji imara, usitule kwenye uzi wajanja watalipora. Kuna wale macho wazi wasije kupa hasira. Tuliza yako subira, Allah aleta sitara. Kutoipata dunia azi ilo kwa kubora, kutaka radhi za Allah na kutafuta sitara.
ziacha zako kazi kutafuta kolibora. Tuliza yako subira, ala aleta sitara. Sikia dada kipenzi, usijefanya hasira. Utakaloje mavazi, liwe kwako ni sitara. Yafute yako machozi, zidisha yako subira. Tuliza yako subira, ala aleta sitara. Kutulia kwa kundani ndio jambo lilobora. Kwenye yetu Qur'ani kasimulia kadira. Sio kutwa unjiani, vipi utakuwa bora? Tuliza yako subira, Allah aleta sitara. Haya msikilizaji na mtazamaji, bado majibu yanaendelea kujibiwa. Ndugu yetu binti Bogoyo kutoka Cheju, mgeni nani, lakini vile vile usizungumzi lolote wala usifanye lolote wala usitikisike, anakuja tena hapa damkavu. Naam. Mtu kwao naye amejibu, lete ladha hapo, bado tutazungumza kidogo. Anasema uchicheme wala uchivomoje. Naam. Bismillah, inaanza kwa jina lake Jalia. Hilo liwe ni la kwanza, mengine yatafuatia. Machozi yanichoroza, mwana cha ulo twambia. Sitara kweli muhimu, Allah ametusia. Banati alotimamu sitara ujivalia. Usivae la binamu, mimi takununulia. Jubalilo na nidhamu, ili upate tulia. Sitara kweli muhimu, Allah ametusia. Sio jezi ya mpira kama ulivyo tamka. Nijibu basi ka, nijibu basi kaputura, uweze kusitirika. Na wende kujipura usikutage gharika. Sitara takuletea malenga ulo mfano. Jubana lokushonea kwa rangi yeni nyeusi. Refu jubaya enea tena panasi na wasi. Luguru nimeshonea kuna fundi mahasusi. Sitara ulo itaka mimi nitakushonea. Sitara nakuletea uweze kujivalia. Kamwe uwezi potea juba ukishikilia. Juba refu tena pana ndio ninakuletea. Sitara ulo itaka mimi nitakushonea. Fundi ananisumbua naye ataka vipimo, ili aweze tambua upana na chako kimo. Jubali sije sumbua jua utadumu umo. Jubare fute na pana ndiyo ninakuletea. Hapa sasa pana tosha yote nilio kuambia. Nisije kuitonesha wewe sasa subiria. Fundi akikamirisha haraka takuletea.
kutaka radhi za Mungu juba mimi nalishona. Haya, asante sana. Ni majibu ya watu watatu mtawali wa yakiganiwa na damu kavu. Asante kabisa na mtu kwao. Anasema mwalimu shikamo msalimi sana wagani, waambie wanatupa raha kweli kweli, kigozi wa kigozi. Abu Sala akiwa kikundi mnadani Morogoro Tanzania. Anasema kwamba pole Kongolo kwa majukumu haya, shukrani sana. Asante sana, sema kwamba tuko pamoja. Shukrani sana. Pia huyu hapa anasema naam, hizi kweli na saa za shairi. Shikamo mtu kwao. Muza papa maarufu, shikamo. Anaitwa Masura Nasoro kutoka kule Zenji Janjibari. Anasema natembea kwa miguu kutoka Ilala hadi Mabibo ili nisikize kipindi, maana kwenye daladala kuna fujo. Msalimie kijo kwa kidogo na wakani wote. Anaitwa Ulama Hemedi. Shukrani sana mama. Au yule alitunga sala mama wa kuku. Mama kuku. Mama kuku. Inavurugu? Linavurugu kwa kweli, na vurugu yake imeanza. Tutaiona. Tutaiona. Walituma message nyingi kwa kweli, lakini vile vile mashairi bado tumengi. Kuna ndugu yetu mmoja kutoka Arusha. Kwanza majibu nadhani meyasikia. Yaani yeye mwenyewe sasa ndo achague. Achague mtu kwao, achague Khairallah au aende Arusha. Au aende Arusha. Au aende Arusha. Wote wamempa mtihani limo. Sasa kila mtu atakavuka aje bara. Lakini hakuna ambaye anataka kutoka bara kuyavuka maji, anaogopa boti. Ala. Lakini Isa Amir Kilimo, mimi nimemwambia Bi Mnacha kwamba Mwamba ngoma. Nasema hali hivyo. Lile juba niliotiania kumshonea kwa rangi ni jeusi. Asante. Lakini juba ni refu na litakuwa pana. Wala halina wasi ataenea. Lakini vile vile japo kuna fursa ya kuangalia na hayo wengine, lakini juba ndio stara. Sasa mimi nimesema liwe pana na liwe refu na jeusi ndio inakuwa linapendeza. Asante. Kama mwenye mbamba. Kama mbamba na ni pana. Basi nadhani ndo tukasema pale mwanzo mwanani mwamba ngoma. Haya, ndugu huyu Abu Thunaini Ibn Muhanna, japo naye amejibu swali, lakini kuna swali aliuliza kipindi ambacho kilichopita. Yeye asema nani awe mwanangu. Kuna watu ambao walitokeza vijana wawili, nani awe mwanangu. Alisema bismillahi awali ndio ninoyanzia, nisaidie ni hili kwalo limenizidia. Kuna vijana wawili binti atakamoa, kati hawa wawili nani awe mwanangu. Sasa amejitokeza hapa Abdul Hinda kutoka Mwanza Tanzania, akamwambia muache binti aridhi, sio kumlazimisha. Maana kuna mmoja binti alimridhi, lakini kuna mmoja baba yeye ndio kwake ameegemea, bwana huyu anafaa kuwa mwanangu. Lakini sasa tutumpe kazi hii mtu kwao, agani walau beti tano hizi hamsa za kutoka Mwanza za Abdul Hinda, na shughuli iweze kuendelea. Naam, karibu mwanangu bwana wewe. Luhinda kaingia. Kini binti asema atajiua. Bwana wewe. Malenga na wajulisha jioni si asubuhi. Kwenu najitambulisha pamwe na kuwa sabahi. Leo jibu narejesha tuyapate masilahi. Mwachie binti aridhi, sio kumlazimisha. Wazazi mlo Arusha na nyie mlioko Moshi, hii ninawakumbusha tufanye yenye kusihi. Kuliko yenye kuchosha tushindwe kutanabai. Mwachie binti aridhi, sio kumlazimisha. Kwako walio kuosha kwa elimu na wajii, kwa binti wanachekesha mochoni haja furahi. Acha kumkorofisha asiharibu mapishi. Mwachie binti aridhi, sio kumlazimisha. Sio kumlazimisha, mwachie binti aridhi. Machozi atadondosha, nia yake kumhodhi. Usizidi mkondesha, mpe haki ya akidhi.
Mwachie binti aridhi sio kumlazimisha, kwa hapa ninafupisha na ofia kukebehi, uhasama kuanzisha ulo na mengi maudhi, na matusi kunitwisha uharibu yangu hadhi. Mwachie binti aridhi sio kumlazimisha. Haya, huyo haya ndo mawazo au ushauri ambao wameza kutoa Mziwanda kutoka Mwanza, Tanzania. Anasema kwamba bana, mwache binti mwenyewe aridhi, ehe, wala msimlazimishe. Unajua watu wa mashairi huwa wanacheza sana na lugha. Naam. Mara si kuridhia kufanyaje? Sema mwache binti aridhi. Sio kuridhia, karidhi. Ridhi. Afka tulia. Naridhi. Sasa mtu mwingine anataka labda ridhi. Mbona sasa sio ridhi, ridhi. Wapo. Ndio. Wapo ambao wanafanya watoto wao, sawa, yani anamchagulia. Ndio. Lakini binti mwenyewe hajaridhia. Ndio. Nafikiri ndio maana. Ndio maana yake, sababu anamwache mimi. Japo mzee kuna mtu ambaye alimuona tangu udogoni, lakini naye binti kuna mtu ambaye kamuona. Mimi sawa, niungane na bwana Abdallah Hinda. Binti anasema achiwe aridhie. Lakini huyu ambaye ni mwanasheria huyu, ambaye amemuona binti yeye ni mwanasheria. Lakini hana dini. Baba amemwangaza ili bwana hana dini. Kweli. Na anajinasibisha na masuala ya ulevi, na familia pia si katika familia bora. Sasa, lakini kwa sababu mlango bado hatujafunga, au Mziwanda amekuja hivi, mgeni anaweza kaja vile. Haya. Kuna shughuli nyingine umesema, shughuli bila mchele basi huwa ni kelele. Bwana wewe. Na chunguza hata kwenye msiba atakuja kuja watu wasema jamaa yule tumemzika lakini hapakuliwa mchele. Hakukula kitu bwana wewe. Hakukula kitu, tumeondoka pakavu. Msibani hapo, achana na kwenye harusi. Hapo kazungumzia msibani. Tumemzika bwana ndugu yetu, lakini tumeondoka pakavu bwana, mchele haukulika. Anasema tumemzika kama mtoto. Tumemzika kama mtoto. Watu wanapenda kweli wale wafikiangu. Mbuzi na mara. Ndio. Kwa nini waliwachukuli wa nyumbani kwako hukutoka? Wakati ndio ule ule bwana wewe. Tena uenda wa kwako umeongwana nazi saba. Bwana wewe. Hapo wale huko wapepewa. Wala wapepewa. Ule kule inawezekana wala futa liko huko. Ndio. Futa lipo kwenye kikongo cha. Basi kuna usadhi mmoja kwenye shughuli hapati tabu, mmoja anaenda bakuli lake. Weka nyama hapa. Weka hii kachumbari. Mimi ndo nimeozesha. Weka. Atataja mpaka weka tango hapo. Aya, hivi juzi tu kwenye kipindi kilichopita, una Mehmed wamfahamu? Wamfahamu vipi huyu jamaa? Huyu bwana ni mshairi. Ndio. Ni mshairi mwenye shuhuri. Na katika washairi uko wataja hapa Tanzania, huyu jamaa ajapo apendi kujeka kwenye safu, lakini ni mmoja wa shairi wazuri sana wala Mehmed. Lakini kuna kiguo kingine kinaitwa Hamisi Kisamvu. Huyo bwana mzaramu wa kwanza kuvaa shati la kitenge. Ala. Na nyumba yao ndo wanatumia mshumaa. Wale wote ni batali. Hawana wanashughuli. Wanashughuli kweli kweli. Sasa mzake alikuja na mama kuku. Akaeleza alivyomueleza mama kuku kuhusu wanawe, lakini sasa naye akaja na mama kuku namba 2. Ulama nadhani anasikiliza, anaweza kaja namba 3. Na vile vile Kisamvu anaweza kaja namba 4. Mimi nawajua hawa. Wavurugu. Wanavurugu kweli kweli. Sasa akamwambia angaliweza kuona wala usingesema ewe. Vitoto vilivyojazana vipi leo vipungue? Ujue huruma hana, si mjali uzaziwe. Viswiswi na vitaliwe mama ulizahana. Naam. Huyu lugha yake huwa wakati mwingine limo nani huyo? Huyu anaitwa Hamisi Kisamvu huyu. Hamisi Kisamvu. Baitu shiri huyo. Baitu shiri. Mtata. Mtata kweli kweli. Sifa yake huyo. Fahamu vizuri. Sasa hivi tunapozungumza na huyu anasikiza. Huyu hapa damkavu huyu. Ndio. Ulama. Na huyu Kisamvu. Kuna mzee wa changamoto. Na kuna anaitwa Mwinhatibu Muhammad. Wamfahamu huyu mtu? Na mwingine nani mtaje? Wa umundani humu. Kwenye hili jeusi. Kwenye hili jeusi. Unani ule jamaa? Ramadhani Konga chuma kitupu. Chuma kitupu. Naam. Huo wanajopo hawa. Habari yao nzito. Anaipenda dunia. Sawa? Akhera anaipenda.
Mona ye. Chuma kitupu. Chuma kitupu. Anaipenda dunia na hera anaipenda. Sasa achague kipi? Lakini yuko mtu mmoja anaitwa Saidi Msafiri, mgosi wa ndima. Mgosi wa ndima ndio. Situangedere. Wa mombo jitegeni. Anasema chagua moja, kati ya dunia au akhera. Bwana wewe. Mambo haya kwa mambo haya tutakuja kuangalia kipindi kijacho. Haya, hebu mama kuku nambari mbili huyu. Kwenye shughuli. Kwenye shughuli hapo. Mchele. Mhm. Basi inshallah. Lete. Angaliweza kuona wala ungasema ewe vitoto vilojazana vipi leo vipungue, ujue huruma hana simjali uzaziwe, viswiswi na vitwaliwe mama o ulezi hana. Mama kuku na kuguna anavyo kuzidi mwewe, kama maarifa una ya nini uwatotoe, kumbe mbawazo sipana si zifanyie menginewe, viswiswi na vitwaliwe mama o ulezi hana. Ni mama mwenye khiana sijaona mfanoe, asivyo thamini wana ovyo peke vipekue, vitoto vinalizana usutuki mayoe, viswiswi na vitwaliwe mama o ulezi hana. Hawezi chunguza sana si mpenzi wa wanawe, aona waona wana mbana au hofu mgongowe, ataka peke kutuna na sifatele apewe, viswiswi na vitwaliwe mama o ulezi hana. Ulama ulonena kiziwi kuku mwenyewe, hana hofu ya rabana kama ulona yowewe, anachotaka kunona mama mtama ugiwe, viswiswi na vitwaliwe mama ulezi hana. Tulianga tulizana kuwalea wanawe, angatajika kwa jina kuku aso mfanowe, lakini habari ana aja ng'ombe na ulimiwe, viswiswi na vitwaliwe mama o ulezi hana. Watama kwa langu jina mkanyasi mwinginewe, simja wa kujivuna hata nigomba ninawe, mama kuku basi tena bandani kaa mwenyewe, viswiswi na vitwaliwe mama ulelezi hana. Mama kuku nambari mbili. Nambari wahidi ilikuwa yake ulama Ahmedi. Nambari mbili hii. Nambari wahidi ya ulama. Unajua kuna shughuli nimeiona alima. Shughuli kwa api hapo ya ikuwa api hapo ya. Kuna sehemu ambayo ulama itamfanya arejie tena. Ipi yo. Kuja na namba tatu. Na hakija. Sika jana kirungu. Acha bwana. Hapa mahala anasema. Lete kwa sauti bwana. Naam. Anasema. Tulianga tulizana na kuwalea wanawe. Angatajika kwa jina kuku aso mfanowe, lakini habari ana aja ng'ombe na ulimiwe, viswiswi na vitwaliwe mama ulezi wana. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini nimesema hapa? Hapa kuna kitu kishairi huyu mkanyaji kakizungumza. Ala. Kwa ule ushairi wa ulama basi kashafahamu. Kashafahamu hapa. Kwa juu ukitazama ulama ulonena kiziwi kuku mwenyewe, kuku mwenyewe. Ana hofu ya rabana kama ulonaye wewe. Anachotaka kunona na mtama amwagiwe. Kwa hiyo akili ya kuku kama ya ulama.
Kwa shughuli lazima arudi baba eh. Kwa sababu ana akili ya kuku. Lazima ana kuku namba 3. Haya bwana, ulomba tukusubiri sana namba 3. Anajua katika hizi beti mbili lazima moja. Au ndo watu wabei tushiri. Watu wabei, watu wabei tushiri bwana eh. Mzalamu wa kwanza kuvaa kitenge. Na nyumbondo ya kwanza kwa na mshuma. Nige wote kibatani. Wote wanatumia vibatani. Wanaugua vifua wote. Pekee yao wametulia. Asante sana. Shughuli inaendelea lakini arafu ambazo zimetumwa na watazamaji na wasikilizaji ziko nyingi. Nimshukuru sana kutoka Bahirodi Dodoma pale Macha Boy. Na Dodoma sasa linaitwa jiji. Naam. Na jiji la Dodoma ni habari nzito. Jiji la Duduma. Au Dodomia. Dodomia. Mama shughuli na wewe kama walivyokuwa wenyewe. Kama wenyewe wenye shughuli. Wenye kukuzaa. Haya sasa bwana tunahama kule tunaenda Pemba kidogo. Anaitwa Harubu Nasr Hafidh huyu kutoka Makutani Kiwani mkoa ni Pemba. Anakuja na maisha ya panja. Lakini huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jordan Morogoro. Morogoro bado ni manispaa. Haijawa jiji. Kama Dodoma. Basi Dodoma tu walipoambia bwana Dodoma itakuwa jiji. Basi vibao ambavyo vimeandikwa Dodoma manispaa vikaanza kufutwa pale pale. Usiku. Kufutwa pale pale. Imekuwa Dodoma City. Wengine walitumia chaki. Bwana wewe. Nilikuta Dodoma pale kwenye stendi ya 88. Ala kuna basi limeandikwa jiji la Dodoma. Bwana wewe. Jiji la Dodoma limeandikwa kwa nyuma tu ile unajua magari ndio. Kaandikwa jiji la Dodoma. Naam. Kwa Dodoma sasa ni jiji. Haya. Karibu mtukano maisha haya maisha ya panya. Ni maisha gani? Karibu lete ladha bwana. Dodoma kwa jiji wenyewe ni neema bwana. Mee bwana. Hata kama kuna njaa bora kuwe na amani. Vitani kuna fadhaa kusozi upigani. Ni bora kula dagaa kuliko nyama vitani. Pau kwa paka wa adha hadithi kufundeni. Vijana hapo zamani kwe kuwapanya wawili. Mmoja wa msituni wa mjipanya wa pili. Yule panya wa mjini siku moja Jumapili. Kajiendea mwituni kumsabahi wa pori. Panya pori kafarika furaha kupitiliza. Swahiba alipofika wakwenda kula mizizi. Wamji akateseka kula ganda la kiazi. Wapori nikatamka rafiki unateseka. Panya mji kashawishi aende naye mjini. Huko kutele mapichi amwambia waporini. Rafiki siwe mbishi utakitoka kwa nini. Akatekwa na shawishi panya pori kakubali. Walipofikia ndani panya mji aishiko. Manyama ya saanini panya pori furahiko. Walipo kula jamani wakapata fadhaiko. Kaingia athumani akawafukuza panya. Panya wakenda shimoni kisha wakarudi tena. Kufika tena mezani shununa akawaona. Kasi wakenda shimoni, shimoni wakabanana.
Nyama pori jamani, mayowe uka mdunda. Rafiki njaya umana moyo wangu watweta. Panyamori akasema huku kwa kuku na vita. Na kuachia manyama kuja kwa koni na yuta. Hadithi hapo khatima, panyaporika ondoka. Haya, mtukombona tama kwa haraka kiasicho. Aliyefanya hivi ni Harub Nasr. Lakini ilikuwa ladha ya hadithi, lakini hadithi kwa endelea mimi kwa nasubiri. Akafika khatima akasemaje? Rafiki njaya umana moyo wangu watweta. Panyapori akasema huku kwako kuna vita. Na kuachia manyama kuja kwako ninajuta. Hadithi hapo khatima, panyapori kaondoka. Wewe uko nasubiri nini? Iko inaendelea hadithi yeye. Khatima. Khatima ni mwisho, sio ile ya mchele. Sio ya mchele. Khatima ya mchele. Khatima ya mwisho. Ya mwisho. Maana kuna khatima. Sasa khatima. Asante sana. Na vile vile mashere ambayo tulikuwa nayo asema wakati ndivyo umekwenda ilikuwa la teacher Hassan Ibrahim Aile Selasi Zanzibari. Ujamaa tunga shairi siku moja akapigua simu tano. Allah. Zote mushkeli chuma hicho. Lakini pia ndugu yetu mmoja huyu ni mpya anaitwa Mfome Hamisi, mshairi machinga huyu, anaye shairi lake anasema tusiogope ndoa. Huyu mwingine anasema Haile Selasi wake wakasarikani mume kuongeza mke. Haya bana, tutakuja kwa gani wiki ilijalo. Jamani, paka hapa tumefika tama. Da, mtu kwa unataka tuendelee? Nilikuwa natamani tuendelee. Unajua nimekumbuka nini ile? Ndio. Kuna mtu mmoja anaitwa Wazili Sonyo. Ndio. Mzee wa juisi ya sharubati pale Magomeni pale. Magomeni pale ndio. Naam. Lakini unakumbuka vizuri. Nakumbuka shughuli, lakini ile inashinda ile. Kuna ile juisi number 1 ile bana ile, kama uko vizuri na kushinda. Inakushinda. Ila mimi nilipiga. Niliona. Nilipiga ile. Nilipiga. Lakini baadaye kidogo nikakunja sura hivi. Hiyo si mchezo hiyo. Haitikisiki hivi. Wengine wakasema niongezee kidogo na ile nambari. Atuma niongezee kidogo bwana na nyingine bwana. Shahu wangu. Basi yule bwana anasema akunywe ni tu hii bwana, ni tiba hii. Wazili Sonyo. Sasa leo nitakumbuka nilipokuona kwa sababu afya haikuwa tele. Kibini kile? Afya haikuwa tele. Acha habari. Afya ni kwa tele kama mtu kwa wewe, mtu kwa leka bimba kwa kweli. Unajua mtu kwa ulimo, ukiona msikiliza kwenye redio, mpatie majibu. Unasema huyu kwa hivi, kwa hivi. Unaweza ukasema ni mtu ambaye labda ni mtoto fulani ambaye anasoma chuo. Kijana wa makazi. Lakini ukimwangalia kasoro ndevu kama mimi, lakini ni baba. Ni baba kasoro. Ni baba. Kasoro ndevu. Ni kasoro ndevu. Wana mambo ya shairi limo zote nakwambia. Leo umenasa. Huyu bado damu kavu. Haitembei. Sumu ile ile. Hata kawe kako vipi. Sumu ile ile. Na ukifanya masihara. Sumu hiyo. Ile itakuviza. Itakuvizwa. Yaani kama ni mguu umegongwa hapa. Ndiyo. Basi unaweza wasamba wanasema nge yungu ike. Wasamba wanasema nge yavya langi. Yimo. Msamba kwanza kuvaa pete. Kasa ya dhahabu. Mbona eh? Haya bwana. Jamani, mpaka hapa mimi nashukuru sana. Kijoka ukipata wasa kama hivi, basi tutakuwa tunawasiliana. Mambo yatakuwa tutakuwa tunajua la kufanya. Naam. Basi mpaka hapa jamani, tumemaliza kipindi cha nasaha shairi. Kwa wale ambao hawajasikiliza mashairi yao, kumbuka tu mashairi ni mengi, lakini muda ni mchache, lakini inshallah ukijalo tutaendelea na mashairi. Uko nami Kasim Limo na Hodha, lakini vivile Idi Hamadi mtukao Isa Kilimo. Ana majina mengi mengi, unayataja mwisho unamaliza na damu kavu. Tukutakie siku njema. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sadakta. Mvaa koti silake halikosi ikhtilafu. Lakini hili la kwangu bwana, ukimwona mwendo wake anaenda na hofu. Hao ndio wana matatizo. Kama juu sawa yake,
basi chini huwa refu halikosi ikhtilafu mvaa koti silake. Hapo nimekukubali. Sawa. Ah, so dakta. Kazi ya siku moja haijengi nyumba. Ni kipindi cha nasahazo shairi. Pata tungo jadidi. Ondoa nyaka moyo kwa kusikiliza sauti nzuri zenye ladha kutoka kwa ghani. Limekuja kwa wakati gazeti letu Imani. Niliopata kirahisi hapa Imani Media. Salamu zangu za kwanza zende kwa wazazi wangu. Baba wano na pekeo mama wako ndiana. Ni kipindi cha nasahazo shairi hukujia kila siku ya Jumamosi kupitia radio pamoja na TV Man kuanzia majira ya saa 11 na dakika 20. Lakini marudio kwa upande wa radio ni siku ya Jumatatu, kwa upande wa TV Man ni siku ya Jumatano kuanzia saa 5 na dakika 20. Kipindi cha nasahazo shairi tunga tungo zenye maadili hapa hapa TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.